wamekuwa na utajiri wa kupindukia. Sio utajiri unaotoka kwa Mungu, lakini ni utajiri unaotokana na kuwapiga watu wa Mungu na kutumia ufahamu wao mdogo wa neno la Mungu na kuwaibia fedha. Kwa maana injili iliyopo sasa hivi ni injili ambayo haiko kwenye Biblia. Injili ya Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo, kipaumbele ilikuwa ni kuwahubiria watu dhambi zao, wapate kutubu na wakae katika ile imani ya wokovu na kushiriki utakatifu kama Yesu alivyo mtakatifu. Ndio injili. Hizi injili zote hizi za mafuta, za udongo, za mate ya upako, ya busu ya upako, ya mshumaa wa upako, perfume ya upako, injili zote hizi takataka hizi hazipo kwenye Biblia. Amen. Amen. Hivi vitu vyote vinavyoitwa vifaa vya upako ni injili ya mawakala wa Ibilisi, ambao kiongozi wao katika idara za shetani ni yule tuliyomsoma katika Ufunuo, nabii wa uongo. Nabii wa uongo ndiye anayeachilia hizo nguvu kwao, kwa sababu Yesu anasema, ikiwa nimekupa kipawa chochote kile, hakipasi kuuzwa. Amen. Kwa hiyo ni ishara moja wapo kujua kwamba huyu ni nabii wa uongo au ni nabii. Kipawa cha Mungu hakiuzwi. Vipawa vya Mungu vinatolewa bure. Yesu anasema, mmepata bure, toeni bure. Haijalishi umefanya muujiza, umetokea muujiza mkubwa kiasi gani. Hata kama ukitokea muujiza wa kufufua mfu, fufue bure, amwambia enenda zako. Amen. Imani yako imekuponya. Mtu alikuwa ni tasa, akapata mtoto, hakuna malipo yoyote. Mtu alikuwa ni kipofu, alikuwa ni maskini, alikuwa na mapepo, anatakiwa afunguliwe bure. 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 Pasipo kutozwa fedha yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kama ni kipawa cha Mungu, hicho kipawa hatujakinunua sisi. Kwa sababu kile unachokiuza lazima kiambatane na kurudisha gharama ya mtaji ulionunulia. Sasa hicho kipawa unachokiuza, mtaji wake ni shilingi ngapi? Hicho kipawa cha unachokiuza, na watu wana bageni kwamba nabii anamwambia, ninaona ndani yako una mapepo matano. Na mapepo matano, mawili ya baharini, limoja la milimani, na hili lingine hili naliona kama linatoka mapangoni. Ni majini hatari sana haya, yananyonya damu za watu, anatisha maneno yake. Alafu anaambia, kila pepo nitalitoa kwa $1,000. Wanaanza kuelewana. Nabii, naomba nihurumie, nipunguzie kidogo, sina hiyo hela. Asema haiwezekani. Kwa hiyo leo kama hauna, basi nitatoa mawili, kama na $200,000 nitayacha $300,000, ukatafute $300,000 uje ukipata tutayatoa yote $300,000.
Hizo ni injili za kuzimu. Ni injili za kuzimu, na watu ndio wanazozipenda. Watu ndio wanakukimbilia huko. Ataenda kutafuta 200,000 ampelekee nabii, ampelekee mchungaji. Na anaambiwa kabisa, nimeambiwa yamebaki ametoa majini 2, kwa hiyo yamebaki 3. Ametoa majini 3, yamebaki 2. Amesema nitafute pesa. Hakuna muujiza wa Mungu unaoweza ukapata nguvu kwa sababu ya mtu kutoa kwanza. Utasikia hata wengine watoka kwenye majengo sema, toa hela yako ili ipate kufungua unabii wako, nipate kukutabiria. Mtu anatoa pesa yake ndio unabii unakuja. Yaani unabii hauwezi ukaja kwa mtu mpaka ufunguliwe na pesa. Hizi ndio nyakati tulizo nazo. Hizi ndio nyakati tulizo nazo. Unabii wowote hauuzwi. Amen. Amen. Na wale ambao wanaweza wakaandika kwenye mitandao, kwenye TV, kwenye screen, wanasema naomba tuchangie, changia, tunaomba sadaka yako uchangie huduma hii. Hii ni swala lingine. Amen. Lakini wale wanaosema nipe nikupe, hao ni manabii wa shetani moja kwa moja. Yaani hautakiwi kuhangaika. Amen. Amen Jose. Na wanatumia upungufu wa elimu ya watu ili kujitajirisha. Naambia ili ubarikiwe shambani kwako, kuna udongo unaotoka Israeli. Kuna mafuta ili ukanyunyize kwenye biashara yako. Kwa hiyo mtu anakuwa ni mtumwa. Akitoka nayo huko anaweka mfukoni. Akienda kwenye biashara yake anaweza kunyunyiza na kunuiza maneno. Huo ni ushirikina tu wa kawaida. Amen. Amen Jose. Umeenda kwa mganga kienyeji anayetumia Biblia. Sio mtumishi wa Mungu, ni nabii wa uongo. Kachupa hako kadogo, anakuambia ni kachupa kadogo tu ambako yani tunamfanya, yani ni kama tunajitoa tu na sisi sadaka ili kuendelea kuzalisha mafuta yaendelee kuwepo. Kwa watu wanachangia 1,000 tu, hata ilikuwa ni shilingi 10 ni kuuza. Hata ilikuwa ni shilingi 1 ni kuuza. Biblia inasema mmepewa bure. Toeni bure. Tengeneza keki yako kubwa watu wamege bure. Tengeneza mafuta yako mengi unakoyatoa wewe pia wapi sijui, mwaga hapo wakanyage bure. Gawa maji bure. Pamoja na hayo yote, hata kama tugawa bure, Mungu au Yesu hatumii kupitishia muujiza wake kupitia mafuta, kupitia udongo, kupitia keki, kupitia perfume, kupitia mshumaa. Toa jinga, unaona kanisa lote wanasema lete wamewasha, ndio maisha yako yamewashwa hivyo. Huo ni ujinga. Ni ujinga.